أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين Ndugu Islam, leo tunakamilisha sehemu fupi tu iliyobakia katika darasa yetu ya jana, nayo ni sehemu yenye kuzungumzia kuhusu funga za sunna au funga ambazo kwamba si za lazima. Muulizaji anauliza, anasema lau mtu alitaka kufunga siku sita za Shawwal, siku sita za mfungo mosi baada ya Ramadhani, je, mtu huyo afunge vipi? Afunge mwanzo wake, afunge katikati ya mwezi, afunge mwisho wa mwezi? Afunge mwanzo wa mwezi, afunge katikati ya mwezi, afunge mwisho wa mwezi? Na je, afunge mfululizo au anaweza kufunga bila kufululiza? Kama unavyoona, swali hili ni swali ambalo kwamba jawabu yake imeshatangulia. Lakini Sheikh anasema vile vile hapa kwamba inajuzu kwamba afunge mwanzo wa mwezi akitaka. Kama hataki mwanzo wa mwezi, atafunga katikati ya mwezi. Kama hataki, atafunga mwisho wa mwezi. Na inajuzu vile vile kufunga mfululizo na kufunga kwa kuzifarakisha. Suali, je, unasemaje kuhusu kufunga siku za tashrik, ayami tashrik, kwa yule ambaye kwamba hayukwenda haji? Mtu ambaye kwamba si haji, hayuko katika miji mitakatifu ya Makka kwa ajili ya ibada za hija, yuko huku katika miji ya kawaida, vipi mtu huyu kufunga hizi ayami tashrik? Nini hukumu yake? Jawabu, ayami tashrik, siku za tashrik ni mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13 za mfunguo tatu. Mwezi 11, 12, 13 za mfunguo tatu. Na siku hizi ni makruhu kuzifunga, sawa tu ikiwa mtu yuko haji au hayuko haji. Kwa watu wote siku hizi ni siku ambazo kwamba hataki mtu afunge, ni siku ambazo kwamba hataki mtu afunge, ni makruhu kufunga siku hizi. Swali nasema, nini hukumu ya mtu ambaye kwamba anafunga funga ya sunna, anafunga funga ya sunna, lakini wakati huo huo anadaiwa mwezi wa Ramadhani hajalipa? Mtu ambaye kwamba katika Ramadhani anadaiwa kala, lakini akafunga sunna kwanza kabla ya kulipa, je, vipi, nini hukumu yake? Jawabu ni kwamba wanavyuoni wametofautiana kuhusu masala hii, wametofautiana kuhusu masala haya. Wengine wanasema kwamba mtu asifunge funga ambayo si lazima, ikiwa mtu huyo ana deni, anadaiwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kulipa deni ndilo jambo ambalo kwamba limemlazimu. Na miongoni mwao wako wenye kusema kwamba hakuna pingamizi kwamba mtu afunge funga ambayo kwamba si lazima, ilhali mtu huyo ana deni, anadaiwa siku za mwezi wa Ramadhani. Anasema samahatu Sheikh kwamba, na hii kauli ya pili ndiyo kauli yenye uzito, yani kauli kwamba inajuzu mtu ambaye kwamba anadaiwa mwezi wa Ramadhani akafunga sunna, jambo hili ndilo ambalo kwamba lina uzito. Na chenye kuonyesha hivyo ni kwamba mama wa waumini Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa akiakhirisha, akichelewesha kuulipa mwezi wa Ramadhani, kwa kuchunga kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama
yani akiakhirisha kile anachodaiwa katika mwezi wa Ramadhani, akiakhirisha mpaka mwezi wa Shaabani, yani akija kifunga mwezi wa Shaabani, kama ana siku 3 4 5 hakozifunga katika mwezi wa Ramadhani, basi alikuwa hafungi mpaka ufike mwezi wa Shaabani. Bibi Aisha kufanya hivyo, na hii ni kwa kuchunga kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Shaabani. Kwa hivyo alitaka funga yake Bibi Aisha iafikiane na funga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani afunge pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haingii akilini kwamba abakie Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha muda wote huwa mwaka hafungi funga yote ya sunna, pamoja kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye kwamba akikimbilia akifanya pupa katika mambo ya fadhila, mambo ya kheri, mambo ya ibada, na pamoja na kwamba yeye pia alikuwa katika nyumba ya utume na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifunga sana. Kwa hivyo katika hili, katika maelezo haya au katika hali hii, kuna ushahidi ndani yake kwamba inajuzu mtu kufunga funga ambayo si lazima ilhali juu yake au ana siku ambazo kwamba hajazilipa za mwezi wa Ramadhani. Anaweza kwanza kazifunga zile sunna na baadaye akalipa Ramadhani, haina kitu. Na hili hata mfungo mosi, wanawake wengine inakuwa ndo katika mwezi wa Ramadhani wanapata siku zao. Kwa hivyo kwa mfungo mosi kwanza si lazima kwanza kwamba walipe kwanza Ramadhani, wanaweza kwanza kafunga siku 6 za Shawwal halafu wakalipa kwa wakati wao ambao kwamba ni munasibu. Lakini kukimbilia kulipa ni bora tu, ni bora, lakini si kwamba haijuzu kufunga sunna kwanza. Suali linasema, je, munasemaje kuhusu kufunga siku ya Arafa kwa mtu ambaye kwamba yuko haji, anafanya ibada za hija, na kwa mtu ambaye kwamba hayuko huko, ambaye kwamba hafanyi ibada za hija, kwa wale ambao kwamba wako katika miji mingine ya kawaida, na je kuna dalili gani? Anasema katika jawabu, ni sunna kufunga siku ya Arafa kwa sababu ndani yake kuna fadhila kubwa, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama zimeonyesha hivyo na zikawapendezesha watu, zikawavutia watu kwamba waifunge siku hiyo Arafa, isipokuwa kwa yule mtu ambaye kwamba yuko Arafa, yeye mwenyewe anafanya ibada za hija, yuko Arafa. Huyu ndio ambaye kwamba yeye ni bora kwake asifunge, huyu kwake ni bora ale kwa ajili ya nini? Kujipatia nguvu za kuwepo hapo katika Arafa. Kama unavyojua ni sehemu hizo ambazo kwamba zina vishindo vyake, hususan je ikiwa wakati wa joto ndo zaidi. Kwa hivyo mtu wa kule bora ale, na mtu ambaye kwamba yuko huku kwake ni bora na ni sunna kwamba afunge. Na dalili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hakuifunga siku ya Arafa alipokuwa huko Arafa katika haji yake, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kukimbilia katika kufanya mambo ya khairi. Lakini hapa kidogo napenda kutoa tanbihi kwamba kauli sahihi ni kwamba kinachofuatwa ni mwezi, sio kitendo cha Arafa kama wanavyodhania watu, kwamba watu kule wamesema Arafa na huku nyie mfunge, japo kuwa huku mwezi kwenu nyinyi ni mwezi 8. Hapana, kinachofuata ni mwezi, kama nitakavyotoa maelezo kidogo insha Allah tabaraka wa taala. Naam, sasa masala haya ya kufunga siku ya Arafa si kama walivyodhania watu wengine kwamba ufunge siku ya Arafa. Na dalili hayo ni kwamba siku ya Arafa na ibada za hija
zote ni sawa sawa na ibada za kufunga zote, sababu yake ni muandamo wa mwezi. Huku muandamo wa mwezi Ramadhani na kule ni muandamo wa mwezi mfungo tatu. Katika masala ya ilmu, katika usuli fiqhi, kuna kitu wanaita as-sabab, as-sabab wal musabbab au wal musababati, sababu na kilichosababishwa. Halafu na kuna kitu wanaita illa, vina karibiana lakini wengine wanatofautisha baina ya illa na sababu, lakini kwa Kiswahili zote tunaita sababu. Mfano wa sababu, mfano wa sababu, tazama, lakini maelezo haya na yatoa mimi hayamo katika fatawa Samahatu Sheikh katika kitabu. Mfano wa sababu ni kama vile jua, jua kutenguka kwake ndio sababu ya kuwajibikiwa na sala ya dhuhuri na alasiri. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaq al-layl, kwamba simamisha sala kwa kutenguka kwa jua. Kwa hivyo jua likitenguka inakuwa ndio sababu ya nini, ya kuwajibikiwa na sala ya dhuhuri. Aqimis salata liduluki shamsi, simamisha sala kwa kutenguka jua, na hii ni sala ya dhuhuri na alasiri. Lakini illa, illa ni kama kitu, kama ni kitu ambacho kwamba, au sababu ambayo kwamba kuna mnasaba baina ya sababu na hukumu, tofauti na sababu. Sababu inakuwa hakuna mnasaba baina ya sababu na hukumu, lakini illa kuna kuwa na mnasaba. Kwa mfano kama kuumwa, kuumwa ndo illa ambayo kwamba inamfanya mtu mwezi wa Ramadhani aruhusike. Mtu aruhusike kufanya nini? Kula mchana. Lakini zote ni sababu, lakini illa ni sababu ambayo kwamba ina mnasaba baina yake na baina ya hukumu. Sababu ni kitu ambacho kwamba hakina mnasaba baina yake na hukumu. Kutenguka jua hakuna mnasaba baina ya kutenguka jua na kuwajibikiwa na dhuhuri, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kaweka hivyo. Tofauti na kula Ramadhani, kuna mnasaba baina mtu kaumwa, kuna uhusiano wa nguvu, yani mtu kaumwa ale. Sasa swali ni kwamba mwezi wa mfunguo tatu tunafanya ibada. Je, sababu za ibada nini, sababu za ibada hizi mfunguo tatu? Na bil ahra ni kwamba siku ya mwezi tisa watu Maka wanafanya ibada, au tunafanya ibada ya nini, ya kusoma Arafa. Je, sababu ya ile kusoma Arafa ni kitu gani? Utapojua sababu yake ndipo utapojua je, watu ambao kwamba hawakomaka wafunge kwa kufata kisimamo cha Arafa hata ikiwa kwa ni mwezi nane, au wafunge kwa kufuata pale walipo kwa mujibu wa muandamo wao. Sisi tunasema kwamba sababu ya kisimamo cha Arafa na ibada zote za Hija ni nini? Ni kuandama kwa mwezi wa mfunguo tatu. Lakini siku ya mwezi tisa si sababu, ni wakati tu ambao kwamba ile ibada inatakiwa itekelezwe. Kuna tofauti baina ya kuwa sababu imeshapita na baina ya kuwa wakati uliowekwa wa kuifanya ibada ile ni kitu hicho. Na dalili kwamba muandamo wa mwezi wa mfunguo tatu ndio sababu ya ibada ya Hija ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema, ahida ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nansuk liruya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhusia kwamba tuzifanye ibada za Hija kwa kuona mwezi. Tufanye ibada za Hija kwa kuona mwezi. Fa in lam nara wa shahida shahida adlin, na ikiwa hatukuona na wakashuhudia mashahidi wawili waadilifu, nasakna bi shahadatihima, basi sisi tunafanya ibada za Hija hizo kwa kutegemea ushahidi wao. Kwa hivyo ibada za Hija ni sawa sawa na ibada nyingine ya saumu, zote zimefungamanishwa na suali la swala kuona mwezi. Lakini tukidai kwamba ile ibada ya Arafa wenyewe ndiyo sababu ambayo kwamba inatupelekea sisi tufunge mpaka huku, basi kutakuja masuala mawili ambayo kwamba ni mazito. Suala la kwanza ni kwamba
Mtu anafunga wakati gani? Mtu anafunga kuanzia wakati wa alfajiri. Kabla kutumusa alfajiri anafunga mpaka kufikia usiku. Ibada ya Arafa inaanza wakati gani? Inaanza baada ya kutenguka jua dhuhuri. Kwa hivyo sababu imechelewa, kilichosababishwa kimetangulia. Jambo hili halina somo, halina mfano wake katika sharia kwamba itangulie musabab ayataqaddama almusabab ala sabab. Hakuna kitu hicho katika sharia, ni kwamba yataqaddamu sabab ala almusabab, kwamba kilichosababishwa kinakuja mwisho na kilichosababisha kinakuja mwanzo, kama vile ambapo kwamba wakati wa dhuhuri wajibu wake wajibu wakati wa dhuhuri au sala ya dhuhuri umeingia, ambao ni hicho ndicho kilichosababishwa, au sala ya dhuhuri imesaliwa baada ya nini? Baada ya kutenguka jua. Kutenguka jua ni sababu imesababisha, na sala ya dhuhuri ndiyo ambayo baadaye imesababishwa, imekuja baadaye. Na hal kadhalika, ukichukua illa ni kwamba maradhi yamekuja mwanzo, halafu kula mwezi Ramadhani ndio ukaja ukala baadaye. Mwezi wa Ramadhani tumeuona mwezi mwanzo, halafu ndio tukafunga. Siku zote katika sharia sababu inatangulia, na kiakili hivyo sababu itangulie na baadaye ndicho kije kilichosababishwa. Lakini ukiniambia kwamba Arafa ndiyo sababu ya kwamba siku hii tuwafunge, tunakwambia la, hii ni munasaba tu kufunga, si sababu, kwa sababu kama ni sababu Arafa, basi ingetangulia Arafa mwanzo ndio baadaye tukafunga, na kwa hivyo ingebidi watu wafunge siku ya pili, kwamba wanafunga baada ya kutangulia sababu, yani almusabbab jaa ba'da sabab, ingelikuwa hivyo. Lakini vipi ije kwanza tufuanze kufunga huko alfajiri ilhali sababu ya kufunga bado haijafika? Kwa hivyo Arafa sio kisimamo, sio sababu kwamba watu wafunge, bali ni mnasaba wa watu kwamba wafunge, ni mnasaba wa kwamba watu wafunge. Na kama nilivyosema kwamba ushahidi zaidi wa hayo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumeamrishwa tufunge kwa kuona, tufanye ibada za hija kwa kuona mwezi. Kwa hivyo kuona mwezi ndiyo sababu. Lakini je, watu wote duniani wanaona mwezi sawa sawa wakati mmoja au wanaona tofauti? Ndio hilo insha Allah tutazungumza kwa urefu tukijaliwa roho na uzima. Lakini kauli sahihi ni kwamba likulli qaumin hilaluhum, kila watu wana muandamo wao. Na kwa ushahidi ambao kwamba tumeutoa katika hadithi ya Kureib huko nyuma kwamba Ibn Abbas alikataa kufuata mwezi ule uandama Sham wa Muawiya, alikataa. Na tabaan, kama tunavyoelewa, hili ni kitu ambacho kwamba hakina pingamizi kama utakifikiri sana, kwa sababu tunayakini kabisa kwamba sama sahaba walikuwa watu wakifunga tofauti, kwa sababu hakuna njia kwamba mtu aliko mji wa mbali apate habari, mtu wa Misri atajuaje kama mwezi umeenda Madina? Hawezi kujua. Kwa hivyo ina maana akifuata muandamo wake anapoona Misri. Ukinambia la, ilikuwa wakati huo hakuna habari, njia za kupata habari wasila ilikuwa hakuna, nitakujibu kwamba kama ilikuwa hakuna, basi ilivyo ni kwamba habari ikifika, basi siku moja wailipe ikiwa kuna tofauti baina ya miandamo. Kama huko umefunga siku 30, huko 29, basi habari ikifika, ama habari inafika, haifiki haraka haraka tu, inafika baada ya mwezi, wiki mbili inafika. Basi ilikuwa lau kama wale masahaba wakifuata miezi ya mbali, basi ingebidi lazima walikuwa walipe siku moja ambayo kwamba huko haikufungwa, kama huko mwezi 29. Au ikiwa itawafika habari nawa mundani ya saumu, lakini kwa mujibu wa habari hile, siku hile ni siku kuu, basi inabidi saumu lazima ikate. Na hayo hayakutokea katika tarehe nzima. Kwa hivyo ina maana masahaba wenyewe na wafuasi wao radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wakifuata miandamo yao, vinginevyo wangefanya hivyo ambavyo kwamba nimekwambieni. Suala la pili napenda hapa niliunganishe. Suala hili nasikia mimi sikuliona, lakini nasikia alilitoa Sheikh Muhammad Eid. Huyu Sheikh Muhammad Eid huyu ni Sheikh wa Tanga ambaye kwamba mashaallah ana hoja nzuri katika masala haya.
aliwaambia jamaa zetu hawa wakiwa Habi baada kukutana kujadiliana swala hili kwamba mwezi ufuatwe bahala popote wanaposema wao mahabi. Haya, tukubaliane for the sake of argument, kwa ajili ya mjadala tukubaliane. Anawauliza, je, mnajua kwamba mwezi kama Saudia hawafati muandamo nchi nyingine? Jawabu ndio, tunajua hawafati. Sasa je, mwezi ukiandama kwanza hapa Tanzania, wewe ukaenda kule haji utakaa Arafa, yani hapa Tanzania kwa mwezi 9, kule ni mwezi 8 hakufata eti? Ah, hatukai kwa sababu hakuna Arafa mtu peke yake. Sasa vipi hakuna Arafa? Je, swali, kuna Arafa ya mwezi 10? Hakuna. Haya, kwa maana naam. Baada hayo sasa turudi katika kitabu cha Samahati Sheikh, na swali la mwisho kabisa linasema, je, ni kitu gani kinamlazimu au kinamwajibikia mtu ambaye kwamba kafunga funga ya suna kisha akaikata akala bila sababu yoyote? Je, nini hukumu ya mtu huyu? Anasema Samahati Sheikh kwamba imesemwa kwamba mtu huyo inampasa, inamlazimu lazima aifunge siku hiyo, ailipe. Na kauli hii ndio kauli ya jumhuri ya maulama wa kibadhi, maulama wetu, great majority ya maulama wa kibadhi, kauli yao ni hiyo. Na hii ni kwa kuitendea kazi aya yenye kusema, au jumla jamala ambao kwamba umo katika aya yenye kusema, ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu Rasula, kwamba enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Katika kitabu aya imeishia hapo, lakini kwa kweli nafikiri imekatika hapa. Makusudio hasa ni katika sehemu ya mwisho aya yenye kusema, wala tubtilu a'malakum, wala musi zibatilishe amali zenu, matendo yenu. Kwa hivyo kama tulivyosema mara nyingi kwamba maulama wa kibadhi wanaona kwamba inabidi ulipe sunna, kama ni sunna sawa, lakini baada ya kuanza inakulazimu kuikamilisha, inakulazimu kuikamilisha, na kama utaikata basi uilipe kwa mujibu wa aya hiyo. Na wengine wanasema kwamba wako maulama wanasema la, huyo basi yeye halazimiki kwamba lazima alipe. Hawa wao shahidi wao ni hadithi ya kusema saimun nafl amiru nafsihi, kwamba mtu ambaye kwamba anafunga funga sunna basi amri yake iko mikononi mwake. Lakini kama unavyoona hadithi hii, labda hawa watu wa pili wameileta tawili, wameileta tawili kwamba kwa mfano nimekusudia kufunga mwezi wa Shaabani, mwezi wa Shaabani siku 20, au mwezi wa Rajabu wote nimekusudia kufunga, nikafunga siku 15 siku 10 alafu nikaacha, basi haziwezi kitu. Lakini masala inayozungumziwa ni pale baada ya kuwa wewe umeamka tayari kushaanza kufunga, au kwa mfano umeingia katika sala ya sunna ushaanza kusali. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo kwamba kwa kuzijumuisha, kuyajumuisha maandiko mawili, basi kauli bora ni hiyo kwamba ataianza, atakianza kitendo cha sunna kakianza, basi wajibu ikamilishe kama aya inavyosema, wala tubtilu a'malakum. Na yule ambaye kwamba hajakianza kile kitendo, basi ana khayari yake. Na kwa hapa itakuwa tumeweza kuiweka ile hadithi yenye kusema kwamba mwenye kufunga funga ya sunna basi amri yake iko mikononi mwake. Aqulu ma qad sami'tumu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.